And everybody who wants to leave a party is free to leave a party and go to another party. So, amani na mwagani na sana. Yeah? Na mimi nawashukuru kwa kulinda chama yenu. Na sisi hatuna vita na mtu. Tunalinda sisi chama yetu. Na wale ambao hawataki waende. Waende kule wanataka kwenda kwa amani. Hakuna haja ya kusumbua watu wale wengine. Tuwe na amani jamani. Polisi wako na shughuli nyingi, sio kuja hapa kujaribu kusumbua watu. Watu wanakufa Kilifi. Alafu mko hapa kunyang'anya watu chama yao. Mnawanyang'anya kwa nini? Kila mtu wako na haki yake. Na hiyo sisi tunataka kulinda haki yetu. Hatuna haja na mabwana. Hatuna haja na nini, hatuna haja kusumbuana na mtu. Tulinde tu haki yetu. Haki yetu. Ama ni na pegani. Ndio hivyo. Yeah. Na washukuru.